tutakayoambiwa na waomba sana tuyazingatie. Tunaanza safari yetu leo ya kulinda na kutunza mlima wetu na kutambulisha rasmi kwa dunia ijue kwamba tuna mlima Ilulu, au sio? Ndio. Sawa sawa. Mlima ambao una historia kubwa sana kwetu sisi watu wa Nachingwea, lakini kwa kabila la Wamwera. Nizungumze kwamba hii historia tunaanza kuitengeneza leo. Hii tukio la mwanzo tunaenda nalo leo. Tukio la pili tutaenda, hawa wazee watatuandalia zile ngoma za asili, tamaduni za asili. Tutafika pale chini ya mlima, watatuonyesha hizo ngoma zikoje na kila ngoma ina tabia gani na ina shughuli gani. Watatuonyesha vyakula vya asili ya Wamwera ni vipi, lakini mila zingine ambazo zinaruhusiwa kutoka nje kuonyesha kwa watu ni zipi, ili tuzijue. Sisi tuwe mabalozi wazuri kuzizungumza. Shida iliyokuwepo leo kutaka kuzungumzia baadhi ya mambo, wako watu wanapotosha. Mimi naweza nikaongea na rafiki yangu akanipa historia. Historia sio sahihi na tukaitangaza. Na kwa sababu tuna nguvu za mtandao, matokeo yake watu wanachukua taarifa ambayo sio sahihi. Sawa sawa. Tunachokifanya leo itakwenda kutambulisha usahihi na uhalali wa jambo letu. Wako watu mle ndani hawana lengo jema. Wanapanda kule juu, wanakata miti, wanaondoa ule uoto wa asili. Tunakuelekea, tutawaambia kila kijiji eneo lina kijiji hicho, lakini mwisho wao wa kufanya shughuli za kibinadamu ni humu. Tutakubaliana ili kule juu tuweze kutunza ule mlima. Ule mlima wako wanyama wengi wanaweza kukaa kule. Tunashindwa kuwaona leo kama utalii kwa sababu mlima unakuwa umechomwa moto, mlima unakatwa miti. Ile miti inabidi iondolewe. Ile isiondolewe, ile ambayo inatumika kwa ajili ya mambo ya kulinda ule mlima. Kulikuwa na vyanzo mbalimbali vya maji vinavyozunguka huu mlima. Vile vyanzo vimekauka kwa sababu ya kukata miti. Tunachotaka kukifanya, tunatunza mlima, lakini huku chini pia maji yawepo na yaweza kutunza uoto wa asili. Na mimi nimeeleweka vizuri? Ndio.